serikali imekamilisha maandalizi ya rasimu ya mkakati wa pili wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini maarufu kama Mkumbo, na hatua inayofuata baada ya kukamilisha kwa rasimu hiyo ni kuwarudishia wadau waliotoa maoni waone ni namna gani maoni yao yamezingatiwa katika hali ya uhakiki, yani validation. Kwa hivyo leo tumeanza na tumekutana na wadau wa maendeleo kwa maana ya mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa ambao wapo hapa Dar es Salaam na Dodoma. Tumewapa nafasi waweze kutoa maoni yao, wamepitia nyaraka hii. Sasa rasimu hii imebainisha maeneo 11 ambayo inahitaji kufanyiwa kazi, na rasimu wataalamu wetu wameibua changamoto 59 ambazo zinakwaza biashara na uwekezaji, na wamependekeza hatua za kimageuzi 246. Kwa hiyo maeneo 11 ambayo ni muhimu, afua kwa maana hiyo tunaita afua za kufanyia kazi. Maeneo 11 haya ni, la kwanza ni mazingira ya kuanzisha biashara, la pili maeneo kufanyia biashara kwa maana ya location, tatu ni mitaji, 4 ni mazingira ya kidigitali ya digitalization, 5 nguvu kazi, study, mafunzo na utafiti, 6 ni masoko, 7 ni miundombinu ya huduma, namba 8 utatuzi wa migogoro, 9 ulinzi wa haki miliki, namba 10 kubadili mitazamo na uwajibikaji, na 11 usimamizi, ufuatiliaji na upimaji. Katika hatua hii, baada ya kukamilisha kwa rasimu, tunaiweka hadharani na wadau na wananchi kwa ujumla wanakaribishwa kutoa maoni yao katika kuboresha rasimu hii kabla hatujaingiza katika mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya serikali. Kwa document hii itakuwa wazi mpaka mwishoni mwa mwezi huu wa 3. Tunarudishia wananchi ambao walitoa maoni waweze kuiangalia na kuiboresha zaidi, na baada ya hapo kuanzia mwezi wa 4 tunaingiza rasmi katika mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya serikali kwa hatua za kuidhinishwa ili iwe mkakati rasmi wa serikali. Katika hatua ya sasa ni muhimu sana bara la Afrika kukuza ushirikiano katika biashara. Lazima tufanye biashara kwanza sisi kwa sisi, kwa sababu soko la kwanza la biashara ni sisi wenyewe. Wenzetu ukiangalia Amerika wameungana kama Amerika, ukienda Ulaya wameungana kama Ulaya, na wanafanya negotiations kama block. Kwa hivyo Afrika pia lazima tukuze sana ushirikiano katika eneo la biashara na uwekezaji ili tuende kama timu moja. Hatuwezi kwenda kushindana kule, mataifa ni makubwa sana, yana maguvu mno. Kwa hivyo kama Ulaya wanakaa nchi 27 wanaamua, kama ulivyoona hapa mwakilishi wao wa European Union amekuja hapa kama mwakilishi wa nchi zote za Ulaya. Sisi ni nani kudhani kwamba tunaweza kupambana na hali ya ushindano wa kibiashara kama nchi moja moja? Kwa hiyo nimetoa wito, lazima tuimarishe sana ushirikiano kupitia taasisi zetu, kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya SADC, lakini muhimu sana kutumia soko letu vizuri la pamoja, kwa sababu bado biashara ndani ya Afrika ni kidogo sana. Tunafanya biashara sisi wenyewe kwa 16% tu. Bado Afrika inafanya biashara zaidi na Ulaya na Asia kuliko inayofanya biashara ndani ya Afrika yenyewe. Kwa hili ni eneo ambalo lazima tuliboreshe. Leo tumekutana na wadau muhimu ambao ni mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa ambao wako hapa Tanzania. Lengo ilikuwa kuwashirikisha yale ambayo tulipata kutoka kwao, sasa tumeshayaweka pamoja ili kupata maoni yao, na bahati nzuri tumepata maoni mengi. Lakini kiujumla, kwa sababu huu mpango wa pili unaendana na utekelezaji wa dira ya 2050, ina maana kwamba 70% ya utekelezaji wa ile dira umepewa sekta binafsi. Kwa hiyo ufanisi wa sekta binafsi katika uzalishaji wa ajira, katika uzalishaji wa mali na huduma ni muhimu sana. Katika vitu ambavyo tumekumbana navyo katika kuwahoji wadau mbalimbali hasa wa sekta binafsi, wanahitaji mabadiliko ya mtazamo kuhusu, kwa mfano wale ambao wako serikalini waone sekta binafsi kama mshirika.